zangu wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kuchangia kusaidia maandalizi ya ushiriki na wa shughuli za ukimbizaji wa mwenge wa uhuru katika wilaya yetu. Wilaya Magharibi B ni miongoni kati ya wilaya tatu zinazounda mkoa wa Mjini Magharibi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 108, yenye majimbo matano ya uchaguzi, wadi 14 pamoja na shehia 34 zenye wastani wakaazi wapatao 344,517 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Wakazi wa wilaya hii hujipatia kipato chao kutokana na biashara, uwekezaji, kilimo, uvuvi, utalii, ajira za serikali na ajira binafsi. Mheshimiwa Rais, hali ya usalama inaendelea kuimarika kutokana na mikakati madhubuti ya kiulinzi iliyowekwa, ikiwa pamoja na kuimarisha doria operation katika maeneo yetu. Shehia zote 34 zimeunda vikundi vya ulinzi shirikishi vya usimamizi askari waandamizi shehia, hatua ambayo imepunguza kwa kiasi kikubwa matukio ya kihalifu katika wilaya yetu. Aidha, wananchi wanahimizwa kutii sheria bila shuruti, na jitihada za kuongeza vituo vya polisi zinaendelea kwa lengo la kuimarisha ulinzi wa raia na mali zao. Mheshimiwa Rais, viongozi na wananchi wa wilaya Magharibi B, tunakupongeza kwa dhati kuliongoza vizuri taifa letu na kulifanya kuwa taifa bora linaloimarisha diplomasia ya kiuchumi kwa maendeleo ya wananchi wote. Mbio za mwenge wa uhuru hapa nchini ni kielelezo cha kulinda na kuimarisha uhuru, umoja na mashirikiano yetu. Mheshimiwa Rais, mwenge wa uhuru huongeza chachu ya kuleta maendeleo katika sekta zote pamoja na kuimarisha huduma za jamii, maendeleo yanayopatikana kwenye sekta mbalimbali ndani ya wilaya ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya elimu ikiwemo madarasa bora, vifaa vya maabara, vitabu vya kujifunzishia na kujifunzia katika shule zote za maandalizi na sekondari. Aidha, miradi 14 ya maendeleo kupitiwa mfuko wa kuchochea kuhuisha maendeleo ya jimbo CDCF yenye thamani ya shilingi milioni 150,558,574 imetekelezwa, ikiwemo miradi ya maji, afya, elimu, umeme na mawasiliano. Mheshimiwa Rais, kuzingatia umuhimu wa kuyawezesha makundi maalum, baraza la manispaa kupitia 10% ya mapato yake lilifanikiwa kutenga jumla ya shilingi za kitanzania milioni 386,392,592 kwa mwaka 2023-2024 na kuziwasilisha kwa wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ili ziweze kutolewa mkopo kwa vijana, wanawake na watoto na watu wenye ulemavu kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na serikali. Zaidi ya vikundi 20 lenye wastani ya wanachama 140 wanatarajiwa kunufaika na mkopo hiyo. Mbio za mwenge wa uhuru kila mwaka huzinduliwa na kukimbizwa kwa lengo la kutoa ujumbe maalum kwa wananchi ambao unaakisi kutoa mwongozo kwa taifa katika mwaka husika. Kwa mwaka huu 2024, ujumbe wa mbio za mwenge wa uhuru umezingatia umuhimu wa uhifadhi mazingira na ushiriki wa wananchi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kauli mbiu ya mbio za mwenge wa uhuru mwaka 2024 inasema tunza mazingira na shiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Katika kufikia malengo hayo, wilaya imeendeleza uhamasishaji mkubwa kwa upandaji wa miti kupitia kampeni ya mti wangu maisha yangu iliyoanzishwa na mwenge wa uhuru mwaka 2023, ambapo hadi sasa jumla ya miti 22,462 imepandwa katika sehemu zote za wilaya. Leo hii mbio za mwenge zinashuhudia uhifadhi wa mazingira kwa kutumia mbolea ya asili katika eneo la Shakani pamoja na upandaji wa miti 200 katika miradi iliyotembelewa.
Aidha, miradi minne imefanyiwa tathmini ya athari za kimazingira, maduka mawili yanayojishughulisha na uzaji na usafirishaji wa vyuma chakavu katika maeneo yote, katika maeneo yasiyostahiki yamehamishwa. Katika hatua nyingine iliyofanyika na kuwahamasisha wananchi kwa shehia 34 za wilaya kupitia makongamano, semina, midahalo wenye asili ya Tanzania bara kutumia haki yao ya msingi kujiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Muda utakapowadia na kuwaomba waajiri wao kwa ruhusu kufanya hivyo kwa maendeleo ya taifa letu. Sababu na hilo, kila mwaka ujumbe wa mengo wa uhuru huambatana na kauli za uhamasishaji kuhusu mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya malaria, mapambano dhidi ya dawa za kulevya, mapambano dhidi ya VVU, ukimwi na lishe bora kwa afya imara. Mheshimiwa Rais, mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Wilaya kushirikiana na mamlaka ya kuzuia rushwa zinajitahidi kuchukua hatua mbalimbali kupambana na rushwa, ambapo kwa kipindi cha Mei 2023 hadi Mei 2024 jumla wananchi 1856 wamefikiwa, wakiwemo vijana, wanafunzi, watumishi wa umma, wanajamii kwa jumla kutoka taasisi za serikali na taasisi binafsi. Aidha, klabu za kupambana na rushwa kwa wanafunzi zimeundwa na kupewa mafunzo maalum. Mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Juhudi za kupambana na maambukizi ya ugonjwa wa malaria bado zinaendelea, ambapo jumla ya wananchi 110,780, watoto 32,833 na watu wazima 77,947 walichunguzwa ugonjwa wa malaria na watu 5,473 sawa na 4.9% wamepatikana na maradhi hayo. Kati ya hao watoto ni 182 na watu wazima ni 5,291. Ongezeko hili linatokana na kutoweka kwa milipuko wa malaria haya kati ya mwezi wa Septemba na Disemba kwa mwaka 2023. Aidha, jumla ya vyandarua 15,350 vimetolewa, mama wajawazito 7,455 na watoto wenye umri wa miezi 9 ni 7,895. Ufikizaji wa dawa za mbu zinaeneza malaria umefanikiwa ndani ya shehia 19 za wilaya. Mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo epuka dawa za kulevya, zingatia utu, boresha huduma za tiba na kinga. Dawa za kulevya huathiri watu wengi, hasa vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Kamati ya usalama ya wilaya kushirikiana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imefanya operesheni 18 katika maeneo yote ya wilaya, kufanikiwa kukamata watuhumiwa 18 wakiwemo wanaume 7 na mwanamke mmoja. Aidha, kesi 13 zimefunguliwa kupelekwa mahakamani, ambapo kesi 3 zimeshatolewa hukumu na kesi 10 zinaendelea katika ngazi mbalimbali za kisheria. Kupitia Tume ya Kitaifa ya Kuratibu na Kudhibiti Madawa ya Kulevya, elimu juu ya athari za matumizi ya dawa ya kulevya hizo imetolewa kwa wanajamii 480 kwa shehia za Limani, Nyamanzi na Fumba. Aidha, waratibu 21 wa dawa za kulevya wamepatiwa matibabu ya kuachana na dawa za kulevya katika kituo cha tiba na marekebisho ya tiba ya tabia ya kudumu. Mapambano dhidi ya VVU, mapambano
Mapambano dhidi ya VVU chini ya kauli mbiu isemayo jamii iongeze kutokomeza ukimwi, VVU ambayo ni changamoto inayorejesha nyuma maendeleo ya wananchi. Lishe bora kwa afya imara. Kauli mbiu ya lishe sio kujaza tumbo, kuzingatia unachokula. Mheshimiwa Rais, Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ilitembelea maeneo 6 na imekagua miradi miwili ya maendeleo, ambapo miradi ya uimarishaji wa mfumo wa maji imewekewa jiwe la msingi, na Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 imepata fursa ya kutembelewa tena kwa mwaka huu 2024. Maeneo yaliyotembelewa ni pamoja na afya ya kijiji Chehia Taveta, miradi ya ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe, uhuishaji na uimarishaji wa mfumo wa maji Maungani, upandaji wa mikoko na utunzaji wa mazingira katika eneo la Dimani na Nyamanzi, maonesho ya taaluma, utoaji wa kompyuta katika skuli ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mafunzo ya shughuli za vijana katika vituo vya mafunzo ya vijana wa Bweleo. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka huu 2024 Mwenge wa Uhuru zilitembelea maeneo 8 ambao umekagua miradi 6 ya maendeleo yenye thamani ya bilioni 59 milioni 81 laki 632 353 kama ilivyo katika kiambatanisho namba 1. Aidha, umeshiriki katika siku ya afya ya kijiji, uhifadhi wa mazingira na kukagua klabu za wanafunzi ya kupambana na rushwa na uhujumu uchumi, na kufungua mafunzo ya vijana ya dhana nzima ya uzalendo pamoja na utoaji wa vyeti kwa vijana hao. Miradi iliyotembelewa kuwekewa mawe na jiwe la msingi kuzinduliwa kama ifuatavyo: mradi wa ujenzi wa ofisi ya shehia Jitimai, lengo ni kuboresha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Mradi wa ujenzi wa barabara ya juu flyover, lengo ni kupunguza msongamano wa watu na vyombo vya moto barabarani. Mradi wa ujenzi wa tangi la maji Maungani, lengo ni kusogezea wananchi huduma zote muhimu. Mradi wa kutoa kwa kituo cha kuendeleza vijana, lengo ni kuwasaidia vijana kupata ujuzi na waweze kujiajiri. Mradi wa ujenzi wa skuli ya kisasa Fuoni, lengo ni kuweka mazingira mazuri ya kusomea kwa wanafunzi. Mradi wa ujenzi wa viwanja vya michezo vya kufurahishia watoto Kisakasaka, lengo ni kuimarisha afya ya mwili na kuweka mazingira mazuri ya kufurahishia watoto. Mheshimiwa Rais, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2024, wilaya ilipanga kukusanya milioni 20 na imeweza kukusanya michango yenye jumla ya thamani ya milioni 12 laki 3 250 sawa na 61.50% kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, ambapo shilingi milioni 900 laki 2 ni fedha taslimu na vifaa vya huduma vyenye thamani ya milioni 3,1,250 kama ilivyo kwenye kiambatanisho namba 2. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba kumalizia risala hii kwa kutoa ahadi kwako. Sisi viongozi, wafanyakazi na wananchi wa wilaya ya Magharibi B, tutaendelea kuenzi falsafa ya Mwenge wa Uhuru kwa vitendo na kuendeleza misingi madhubuti ya taifa letu ya kudumisha amani, utulivu pamoja na mashirikiano kwa lengo la kuimarisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Aidha, tunaahidi kufanyia kazi ujumbe mahususi kwa kudumu wa mbio za Mwenge wa Uhuru, na tutatekeleza wajibu wetu ipasavyo katika kuhakikisha kuwa tunayalinda na kuyahifadhi mazingira yetu kwa ajili yetu na vizazi vijavyo. Tunaungana na wenzetu wa Tanzania bara katika kushajihisha kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwishoni wa mwaka huu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, naomba kuwasilisha. Asante.